Enabled for Nini. Just check. Oh, unajua nimetoka ndani. Nimetoka ndani ya church. Sasa iko clear. You can send me that link on my phone. The link to view it. Good. Ni sawa. Kama umetumia, let me share with groups. Alafu. Ile yenye mkiendanga field kwa airport. Okay. Sawa. The quality ikoje? Let me take. I love at least just we are not so much prepared, so it's better than nothing, right? Charge. And then yeah, you need to use a pig. Then maybe you can be somewhere still. Thank you.
amejaribu kupunguza sijui ha, you are able to see it. By the way, haitakuwa cause uplink imekuwa 2 Mbps. Huh? That should be fine now. Yeah, good, good, good. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Ah, good, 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 good. Thank you so much. Thank you so much. Hi. Yes. Oh, thank you so much. Okay. Nini yo? Oh. Nilikuwa nime reduce, huh? To nilikuwa nime reduce. Hey!
But at such a time, at such a season, when darkness and sin and evil is consuming the world and consuming the church, at such a time, a people somewhere are celebrating. Listen to me. At such a time, when evil is so much, homosexuality in the church, immorality too much, so much darkness, and the love of money. They have gone there. Wow, led by
doctors who graduated last year at Moi University. They have gone there to bring an official. Mama Rosa. Mama Rosa was stone dead. Yeye alikuwa amekufa kabisa. Stone dead. Alikuwa amekufa kama mawe. In fact, hata hivyo, it is now that she has begun talking. Ameanza kuongea. She didn't took her time. Hata ilimchukua muda to talk. Kuongea. So as we are waiting, na hivyo tunapongojea, Bishop Bonatich. Asbabu Bonatich. This is too big. Thank you.
eyes are open. Let me answer you. Something unbelievable.
Kenya. Katika hii eneo. This part of Rift Valley, Kenya. Hii sehemu ya Bonde la Ufa, Kenya. The student body. Kati ile mwili ya wanafunzi. From the higher institution. Kutoka katika mataasisi za viwango vya juu. The higher institutions of learning. Mataasisi za yosana vya elimu. That body of students. Hiyo kikundi cha wanafunzi. And the colleges. Na hata mataasisi. Of certificates and diplomas. A large number of students. Kikundi kikubwa cha wanafunzi. They told me. Waliniambia. Bishop. Askofu. This one is to me. Hili ni kikubwa zaidi. Allow us to go. Turuhusu tuende. And welcome her. Na tuende tumkaribishe. And come with her. Na tukwenda naye. So right now. Na hivyo sasa. They are out there. Wako wako kule nje. Bring him here. Wanamuleta mahali hapa. And when she comes. There will be chaos. Patakuwepo na fujo. The chaos that took place. Fujo iliyotukia. When Jesus the Messiah. Wakati Yesu Masihi. Appeared in the temple. Alionekana kwenye hekalu. And overturned the tables. Na akazibadilisha meza. And a new worship began. Oh,
To all the rest of us, you don't do that.
Yeah!
Mama Rosa is truly risen. When she's leaving the church,
of the earth. Tukakaa
naibuka saa kumi na mbili akatuambia ati amesikia baridi, akaingia kwa nyumba. Mama mchana akakuja akatutembelea, alikuwa anaenda mkutano, alikuwa anaenda kesha, akatutembelea akakuja kukaa hapo nje tukaongea naye. Akaingia kwa nyumba kusalamia mama, alafu akaambia pasta kuja tuende. Pasta akaambia nimechoka, natoka kwa kazi. So akaenda tukakaa, mama akatoka kwa nyumba akaenda kwa toilet. Tukaenda tu nyumbani, nikasimama hapo nje nikaangalia mama akaenda huko sana, akaenda kukaa huko. Nikamuuliza baba, mbona mama anaenda kukaa kwa toilet huko? Akaniambia atakuja. Mimi nikasimama hapo nje kidogo, mama akatokelezea kwa toilet. Akasimama hapo nje kidogo, naona anaanza kujikinga kwa fence. Kidogo anaanguka chini, mimi nikakimbia hapo. Nikamshikilia asimame, akaniambia uniwezi. Nikaita baba. Baba akakimbia, akakuja kumshikilia na akashika kwa kwa nyumba. Mama kile alifika, alikuwa anapumua sana. Alikuwa anapumua sana, wakamshikilia tukapeleka hapo kwa nyumba, akasema mnikaishe chini kwa kitanda. Tukamkaisha yeye chini, akakuwa kwa kitanda kidogo anaitisha maji. Tukampea maji kidogo, akasimia, tukamshikilia, akarudi. Tukakaa kidogo anatusumbua tu, tumfinye makoti, tumfinye mguu, kila mahali tukafinya finya. Kidogo akaita dada yangu mdogo anaitwa Esther, akaambia Esther kuja hapa. Esther akakuja, akasimama mahali penye aliitwa. Mama akaambia Esther, umekuwa mkubwa, unaweza kaa na baba yako. Esther akamuuliza mama, unaenda wapi? Akasema mimi naenda. Saa ile Esther anarudia kuuliza unaenda wapi mama, anaenda kwa babangu, anauliza babangu Samson, asante Mungu kwa watoto wangu wamekuwa wakubwa, na huku ni wacha wakati hiyo yote, na hii mwili imeniteza, na mimi naenda. Babangu anauliza unaenda, hakuna kuenda, unaenda wapi? Anaambia mimi naenda. Kidogo saa ile anaambia hivyo, anaanza kutoa ulimi nje na kunguruma kama ng'ombe, na anatoa ulimi nje na vitu matemate hivi, na ananyosha mikono yake na miguu na kukojoa na akaenda. Mimi kujaribu kushikashika kichwa, amenyamaza. Alijinyosha na kukojoa na kutoa ulimi nje na macho nje. Na kaenda, nikajaribu kushikashika kichwa, imekauka. Tukajaribu kukunja, haikunjiki. Ameenda. Nikajaribu kushika roho, ameenda. Ako bado roho inapiga piga kidogo, nikashika mamiku, nikajaribu kukunja, haikunjiki. Nikarudi tena paka kwa roho, amenyamaza. Nikasima hiyo macho, hata ngozi ya macho haiteremuki. Ilikuwa white sana, imetoka nje yote. Yes. Ulimi ilikuwa imetoka nje, ameuma. Alikuwa ameuma. Ni mate mate hivi. Mm.
nilishika roho nikajaribu kumtingisha tingisha ameenda. Hapana, hakukuwa naitika, hata nikimuita mama hakukuwa naitika. Nikamuuliza baba, mama ameenda? Akaniambia enda lete siti nyumba ya chini tumfunike. Tukaenda, nikaenda nikalete na tukafunike. Baba alisema enda lete siti kwa nyumba ya chini tumfunike. Na nimeona baba ameanza kulia. Akapigia pasta yake. Mama Rosa ameenda. Na pia akapigia mama mchane mkujeni. Mama Rosa ameenda. Hata majirani wawili walishuhudia. Saa hiyo ilikuwa saa saba ya usiku. Na alienda saa sita ya usiku. Alikuwa amekufa. Yes. Nililia. Nilitoka nje nikalia na mtoto wa dadangu. Yani wawili wakakuja wakashuhudia. Akaniambia ni nini baa unalia hapa nje? Nikamwambia mamangu ameenda. Ananiambia oh, anaendaje na alikuwa nje hapa saa ile. Wakaingia kwa nyumba wakamwangalia, akatoka nje akasema ameenda kabisa. Akaniambia na nduki yako aka wapi? Nikamwambia sijui. Wakaenda wakatafuta wakalete nduki yangu. Nduki yangu akatuambia akaingia kwa nyumba akaenda kuangalia akatuambia, hivi mnalia nini na mama amelala? Ni vile ajisikii vizuri. Akakaa kwa fomu kidogo, anaanza kukaa chini na analia. Tukajua ameenda. Tukakaa kidogo hapo nje, baba anatuita mkuje kwa nyumba, nikakataa. Akatuita tena nikaambia sikuje. Akaniambia nabii wa Mungu ametuma message. Juu mtu amekufa kwa nyumba. Tuita nabii wa Mungu ametuma message, na hiyo message kuja soma. Nikakata nikaambia siingii kwa hiyo nyumba. Akatafuta taa akasoma hapo kwa mlango. Hiyo message ikasema it is well.
akaita baba kwenda kumshikilia kae chini. Baba akakimbia akamshikilia akakae chini. Baba akaniambia hivi, tumeona sasa amepona, kwenda umshikilie. Nikakuja sasa nikamshikilia akakaa chini akaniangalia. Akaniambia ni nani amenirudisha? Nikamwambia ni Mungu amekurudisha. Akauliza mara ya pili, ni nani amenirudisha? Nikamwambia ni Mungu amekurudisha. Akasema, oh Mungu wa Israeli. Akaanza kuimba Mungu wa Israeli. Akaanza hata kuimba tukaimba. Akasimia tukakuja tukarudisha tu. Akarudi. Na tukaimba, tukaomba, tukaanza kucelebrate mpaka saa hizi bado tuna celebrate. Saa sita ya usiku